Yes, 2022 kama kawaida. Kama una habari basi ndio tumeshaingia 2022. Huyu hapa DJ Mafu mitamboni. Katika kitu na kile kesi Gunesi. Ili hapa bwana ni jua la majira ya baridi. Wanaita Kiss Gunesi. Episode 117 inazidi kusonga mbele zaidi. Huduma inapatikana Full Respect Family kupitia 0769 010172. Yes, kwa njia WhatsApp ziko movie tano za moto za DJ Mafi. Kujiunga shilingi 5000 tu, ada shilingi 2000 unapata zote bila kukosa kila Jumatatu. Kwa hiyo usikose. Nina wakali kibao tu nitakwambia tunapozidi kusonga mbele. Lakini huyu wanamuita Dakon the World Number, simsao. Yes. Wa kule Gongo la Mboto Dar es Salaam. Lakini pia niko na pass kwa mwamba kutoka kule Talamila Frames za kwanza. Yes. Lakini pia niko na Katonga ma DVD, Mazu kule Sumbawanga, karibu na kituo cha Angaza pale Mazi. Karibu kituo cha Angaza iko pale, usikose mlango. Pia niko na Jovi. Wanamuita Vin Voice Classic Music. Ingia YouTube ndo utajue jamani balaa. Ana misongo ya kufa mtu. Mitulia pale. Yedede, tuende sambamba. Kiss Gunesi ndo hii hapa. Episode 117. Tunasonga mbele zaidi. Mwaka jana tulikuwa slowly sana, lakini kipindichi baba ni moto bati. Come call. Yes. Labda tuanzi hapa ili tukumbuke vizuri zaidi. Mzee Yakubu alikuwa Jafa ni mzima. Ndo sikio amekuja kwa binti yake. Mete anagonga mlango. Efe. Binti anashindwa sasa amfiche wapi baba. Mwambie jamani ondoke. Binti amekaa mzee. Akamtafutia chemba mzee. Sasa jamaa kaingia. Vipi? Binti kigugumizi kibao. Kapalo. Anini bila rada. Mbona umezima simu? Piga simu yako umezima, kuna shida gani? Uko vizuri lakini ba ndio niko vizuri. Sina shida tu, nilikuwa na muumwa na kichwa. Bashmari hastaimbi. Ulisema kweli kichwa kinakuuma. Sasa unaendelea anasema nimemeza vidonge nikao nimepitwa na usingizi. Ndio maana nikachelewa. Na ile gauni vipi? Mbona kama sio la kulalia? Anasema siko nipitwa tu na usingizi, kwa hiyo sijiandaa kwa ajili ya kulala. Anyway. Sasa nikuzabe kawaita zuri. Basi mimi nikufanyia breakfast. Akamtwanga busu jamaa kaingia ndani. Baba yuko ndani mzee Yakobo. Jamaa anashanga kuta kama vile kuna mtu alikuwa anatibiwa. Kuna mtu aliumia? Binti anajitetea, nani jirani yangu mmoja alipata shida akawa amekuja hapa. Kesusha. Malzeme sisi bir şey yok yani. Sasa basi nika tunampa matibabu, Uko vizuri lakini anasema ndio. Jamaa kaisi kama vile binti anamdanganya. Ndio benzidum ndio. Lakini anamwamini. Kama utanisamehe maana mimi naoji sana maswali, binti ambaye usijali. Okay, sasa inaonekana kama huko poa, nikufanyie chochote. Maki ni asubuhi kumbuka. Na baba amelala hapa hapa nyumbani. O binti hata breakfast bado yani kalala kigumegume hivyo hivyo. Akauliza kuna mayai kwenye fridge, anasema ndio. Jamaa nataka amfanyie binti breakfast akona hapa shule. Mwisho wa siku mzee atakamatwa huko. Siwache tuje hata baadaye jamani, mimi sijisikii, nahitaji kuendelea kulala kwa sababu nimemeza vidonge vya maumivu. Nahitaji nipate muda kidogo wa kupumzika. Please wewe nenda, kaambia uko sahihi kabisa. Hauna shida kabisa mama, anambia ndio sina shida. Niko vizuri. Kweli anambia ndio. Wewe usijali bwana, mimi niko poa. Okay, basi jamani ikabidi akubaliane na hilo. Ambalo bibi analisema. Tamam, ararım. Bye bye. Görüşürüz. Basi kwa heri. Ambea kwa heri. Kiducho ngeshtukiwa. Yani kidogo tu. Bila. Nikushukuru tu. Hey, binti ambao nishukuru. Baba fanya utaratibu tu ondoke, siniletee balaa mimi hapa. Naomba kamata pesa na uondoke. Naomba uondoke. Kamba lakini mwanangu inakuaje? Ina maana unisaidii? Karibu kwanza. Mimi ni babako, nataka kutoroka nje, niambia mimi siwezi kushiriki uongo na wewe. Umeona kabisa nimemsaliti mtu nampenda kwa ajili yako. O gerçekler. Siko tayari mimi kuwa muongo. Nadhao njia rahisi tuone kujisalimisha kwa polisi mambo yaishe. Kwa ujali kuhusu mimi kabisa.
Sasa kwenye kampuni geçen yılın ürün siparişleri ve utaratibu unaendelea kama kawaida asubuhi. Wako mezani ma designer wote. Mkaguzi mkuu sasa ndo Mr. Bo. Nisan'ın hazırlığı. Nisan iko wapi? Nasema Nisan hajafika. Nerede Nisan? Nisan iko wapi? Msaidizi wake kwa reason ndio alimpigia Mr. Bora. Kwamba atachelewa kuja. Kwa nini tunavurugia ratiba zetu sisi? Görüyorsun değil mi? Mnaona jinsi alivyo huyu mtu jamani. Dino anne sir. Akama lakini. Mama yake jana alikuwa ni mgonjwa. Bora anamtetea. Hata kama hiyo sababu, siapiga hata simu aombe basi radhi. Kama jamani na shida atachelewa. Anaacha tu kuja akambia lakini sasa shampigia simu maida wake msaidizi wake. Na pia simlaani kwa sababu wewe ni mtu wa kulaumu sana, hata angekupigia simu bado ungelaumu tu. Kumbe sasa Mr. Bora naye ameshaanza kumjua binti. Ni mama wa lawama. Bibi amejaa lawama kama nini? Anyway. Sikije nyumbani kwa mzimzima binti daktari amelala. Elfruz. Fruz. Sen işe gitmek miydin kızım? Vipi leo mwanangu wende kazini? Huoni kama umechelewa kazini? Ha? Kızım, rahatsız mı? Unaumwa? Bakayım bir ateşine bakayım senin gel. Mbona kama binti anavyopana baba niko vizuri tu. Önemli. Nilikuwa nasikia kuumwa kidogo lakini niko vizuri. Kuna jambo linakusumbua kuhusu Efe na Nissan. Na ni kweli binti kinachomtesa ni moyo kwa mahusiano. Toka alipojua Efe ana mahusiano na Nissan, na amemkosa basi hana raha. Evle. Kwa kinamsumbua. Anasema sasa siwezi kusema lolote kwa sababu wale kesho kutwa atakuwa mke na mume, na taarifa ziko wazi, kila mtu anafahamu. Hata nikiumia haisaidi kitu. Meraki. Baba akamwambia usiogope mwanangu. Karis. Una pati na mmoja mzuri kulizidi kumzidi hata Efe. Eh, yupi huyo? Kama si mimi hapa babako. Binti akacheka kweli kafurahi. Yakanda. Anasema ndio mwanangu. Muda si mrefu nitakuwa free, serikali itaniandama tena. Tutakwenda popote tunapotaka kwenda duniani. Tutakuwa huru. Binti anasema natumaini hivyo baba, itakuwa vizuri sana. Na wakati wote ndicho ambacho nilikuwa nakitamani. Twende park, picnic, semsem, mimi na babangu. Yaani najisikia kuenjoy. Baba anasema usijali, tutaenda popote. Mm. Baba. Baba. Binti anajua kudeka. Var mısın seninle bir tatile gidelim? İyileşince anne. Natamani tupate likizo. Alafu twende. İçim. Twende tukakae mahali mbali. Sritin. Tupumzishe akili, tufry, tucheki pamoja. Yapalım der. Baba anasema tutaenda hapo. Ondan sonra da zaten ben ölsem de kalmayayım. Baba. Kakua uzima upo. Artık. Binti baba usiongelea bari ya kifu hata kidogo. Uzima upo kutosha. Aku. Na wewe utakuwa mzima, tutakwenda. Baba anasema nashukuru sana mwanangu. Afe. Hili litatimia. Instead. Tutakwenda popote ambapo dunia inataka, hii sisi tunataka kwenda. Pamoja. Ida, hicha. Hii ni hadi yangu kwako isiyoisha na nakomba mwanangu ufute machozi yako. Jisikie free, kuwa huru, usiogope. Maona sasa hii. Baba na binti yake. Basi sasa binti naona ingia ofisini, muda umeenda sana, weza kushamaliza kikao. Na napewa bari misisiliki bwana alikuwa na gomba sana kwa umechelewa ofisini. Lakini Bora amejaribu kukutetea. Yakasa siliki huyu. Ni. Nihayet teşrif etmiş. Nini maana yake? Ndio muda wa kuja ofisini huu. Mesai saa. Nakuuliza ndio muda wa kuja ofisini huu. Huno wasawa kuja kazini kweli? Kama sikiliza mimi ni mtu mzima najua na mimi ni boss. Najua muda wangu wa kuja kazini, najua majukumu yangu. Wewe sio mtu akunipangia majukumu yangu wewe. Wewe nani unipangie majukumu? Burada bazen sabahlıyorum. Senin haberin var mı? Kama siruhusi kwenda nyumbani, najua muda wangu. Akama sikiliza. Hadi sana bu sorumlu. Basi binti akamletea noma kweli kweli. Ama normal. Watu tunafanya kazi kwa bidii. Hakuna kitu yote unachokijua wewe. Sile koca parasıyla yaşamışsın evde. Ya senin mume wako ndio alikuwa anafanya kazi marehemu. Benden ne? Akamba sikiliza. Hazmedemiyorsun. Mimi najua unachokifanya. Sasa binti ndo amechafuka, baba amemuuzi asubuhi asubuhi. Devam ediyorsun. Ya bu şirketi hiç kampuni yendi hivyo. Maana makelele paka wafanyakazi wote tunashangaa mabosi wanagombana. Hii sasa inaitwa utovu wa nidhamu. Özellikle ben gelmeyeyim diye mi yapıyorsunuz? Ben bütün angarya işleri yapıyorum. Ben Hatta tunashangaa. Kuna nani? Farkında değil misin? Hamna kitu chochote unachokifanya wewe hapa. Sisi ndo tunateseka hapa. Mimi ndo design. Mimi ni kila kitu. Tane ya. Wewe hamna chochote. Wewe unasababisha kampuni inazidi kufilisika kila siku. Tamam Seda. Hakama naomba sina mudi ya kukuvumilia leo. Please, naomba uondoke ofisini kwangu. Sina muda wa kuvumilia. One? Nini? Kamona na pete. Kaliamsha tena. Siz nişanlandınız mı? Umisha vishwa pete na mbendo inakuhusu nini? Yaptığı onca şeyden sonra yani Efe ambaye
Uliolewaga na kaka yake, leo anakuvisha pete na wewe unataka plan falan yok. Ben sen... Kama inakuhusu nini? Mimi sio kama wewe. Tumeplani mambo yameenda vizuri. Ortaya ayak üstüne düştüm. Nakuomba tafadhali ondoka. Nitapoteza uvumilivu wangu sasa hivi hapa. Please. Zaten birbirimize ondoka. Değiliz. Tamam anlıyorum. Sisi tumeelewana? İkimiz de. Nitapoteza uvumilivu wangu sasa hivi hapa. No. Natamani tufanye kazi kwa kuheshimiana zaidi ya marafiki, zaidi ya dada. Kwa sababu kampuni ni bora zaidi kuliko mimi, kuliko wewe. Tukileta malumbano kazini mimi na wewe, tutaifanya kampuni ife. Na itakuwa haina maana yote. Naomba uwe makini kujua hilo. Tuko kazini, tuheshimiane. Kompleni zingine na mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana hayafai. Binti akaondoka kwa hasira kweli kweli, lakini binti amempa makavu leo. Maana anamuona kila siku anampandia tu mpaka kwenye pua. Hata kuingiza macho vidole kwenye macho. Ah, akamletea kweli kweli. Anyway. Yale maneno yamemuma, amekuja ofisini kwake, yana natamani ya meze ofisi yote akaitapikie baharini. Kwa jinsi alivyochukia. Buruga. Aise. Kapewa makavu afuni mbele ya wafanya kazi. Basi tunakuja kwa mama Leila. Mama asira zimeshapungua pungua. Ashada. Leo amekuja kutembelewa. Alijua kabisa lazima ni Efe. Efe ana muda mrefu jeje nyumbani. Toka mama alivomchunia jamani akaamua kukata mguu. Mama alipotamani basi Efe alikuja. Leo ndo Efe anakuja nyumbani toka kipindi kile alipoondoka. Efe? Efe? Mama hajiamini. Sasa sinanga. Mama, vipi hali yako? Mama anasema, "Ah, nashukuru mwanangu, naendelea vizuri sasa nimepona." Eve döndün? Umerejea nyumbani tena anasema, "Ah, nimekuja tu kukuona mamangu." Otursana. Okay mwanangu, kaa. Aç mısın sana bir şey? Una njaa labda? Kufanyia chochote ambaye hapana mama. Nashukuru. Biko. Hebu andaa basi hata kahawa huko jikoni. Kamtuma mjakazi afanye mambo. Nasıl gidiyor? Balık. Vipi mwanangu? Nasıl gidiyor? Hmm? Hangi balıkları avlıyorsun? Umebalika kweli. Mama anajaribu kucheka cheka asiye kapoteza. Sasa hasira zimeisha. Amemsamehe mwanae. Sasa. Vipi wewe anambia, "Ah, mimi niko vizuri." Niye çalışıyorum işte. Najitahidi kuendelea kuwa vizuri na nitakuwa vizuri tu. Sen güçlü bir kadınsın anne. Niseme tu mamangu ni strong woman. Ni moja katika wanawake ambao wana uvumilivu mkubwa. Yes. Lakini nataka niseme kitu sijui kitakufurahisha. Gerçekten. Mama anasema sema tu kuwa wazi. Mimi ni mama yako. Ama mama, müstakbel işime gelirim. Wakati mwingine nitakapokuja hapa nitakuja na mke wangu mtarajiwa. Nadhani niko kwenye process za kufunga ndoa. Unaoa? Okay. Kiminle? Habari njema, nani huyo mwenzangu? Nissan. Akasema ni Nissan. Kesi. Nani? Ya abim mi? Mümkün değil. Vallahi. Basi binti yuko anaonyesha watu pete ni pete romantic, watu wanafurahia kweli kweli. Nzuri sana amepata mchumba. Sasa Mr. Bora anasikia tu zile pongezi naye kaingia kabidi atoe yako. Jamani hongera sana bwana. Sichukuru. Aya, ufanye gazi bosi amekuja na mabosi wakiingia. Mabosi ni watatu, Mr. Bora, alafu Nissan, alafu Bibi Silk. Wote ni mabosi. Seda'ya karşı beni savunmuşsun bu sabahki toplantıda. Nilisha kueleza, nashukuru kwanza kwa kunisaidia mbele Seda. Nakushukuru sana. Sizin bu Seda ile aranızdaki... Ni mna shida gani ninyi wawili, mbona mmekuwa mkivutana sana? Nini shida? Anasema, ah. İşte. Siliki ndivyo alivyo, yani Seda ndivyo alivyo. Bir şey değil artık, hallediyoruz. Lakini amini tutafiksi tuli jambo iko siku. Mambo atakaa vizuri. Nachotaka tukutengeneze rekodi njema. Kamba wela, vizuri sana. Anne. Basi jamaa uko anambembeleza mama mama. Şeyleri biliyorum. Najua unachokifikiri sasa. Ben de kendimi. Lakini nilijitahidi sana kupambana ni namna gani nifanye kuletea barizi. Naloza. Nimkimbia ubinti nimeshindwa nampenda. Siwezi kumwacha. Kendimi. Nimekuja kukuambia. Huyo ndio nitakemoa. Kwa hiyo anataka mama akubali tu. Sijui sasa mama huyu kama atakubali. Sasa ile familia aisemi mtendee mambo mengi mabaya. Mama na kinyongo kisichoisha. Tunazidi kusonga mbele katika 117.
Yapa tena 118.